We mohori ni maito madha idato tauri ato kuhariri ya kwajaza TV nieto go corona we jitago jiroge wa Kimani na mutawiri wa shiko ni Jude Kehuba tuwabe tuwane mamwe mamari ya kuhariri. Mutafariri wa thirikari kauntini ya Mombasa Nelson Marwa gokirira Governor Ali Hassan Joho. Uhusiano wake na huyu suspect ni nini? And why must he mobilize everybody to come and rescue a potential drug baron? Governor wa county ya Meru Peter Munya kuhetera Senator Kiraitu Murungi ketaitano inekia governor wa county yo. Mbuko yu mse ya naito Kiraitu. Ule mse wa samani ambaye tunataka ele mtaya. Gusha niyoshi ya utogoli ya kanidaini wa AIPCA wa Kireria. Mweli kumina igiri, waga tano, 2014, etu amu igatire kanitha. Na tuke muandirira, na agiri na kuma hedeo dari achoka wabisi, na dari atogolio na. Na mudurumio mwe kunyitu adhejete gui, mweno wa Miru. Sabu, kuja kuingia kwa nyumba, kujaribu kufungua nyama, nyama imenona kaya nguruwe, kuinua kichwa hivi, tukakuta ni ya mpo. Kakunyi toge ni orege tutwarane nawe imwe kwemwe ginyagia hari atuguko tugitirira mohoro mayana dikwemwe thutha wa governor wa county ya Mombasa Ali Hassan Joho kugani aranyitito na kahigiro sheshenini ni mwe afridi mweno ucio utafariri wa thirikari mweno wa gicwa ini Nelson Marwa ni atianiirie mieri iyo akiuga ni muhuhu Marwa augete foridi maraiketie ngono mwe kuirwo ngiumwe Arab Ibrahim Katri uria urahithukiirwo ari na ni foridi ari na mishinga mugaru na watho riria governor Joho nake arekinyirie sheshenini ri arahigirirwo na arakorwo akiruta waga mwandiki witu mwigi wa gathungo ari no horo uyu atogoria honge cia wathani kuma gicigo gia gicwaine ni moigete gitanga Arab Ibrahim Katri ora ni muthiritwe wa hakuhe wa governor wa Mombasa Ali Hassan Joho ni kimaramari kimwe kiria augete ni ugwati na kiria gikoretwo kigitiritwo na njira nene ni ateti matiganite kuma gicigo-ini kiu mutafariri wa mihango gitaro-ini gia gicwaine Nelson Marwa augete mwikwirwo cio ni egukorwo akihungwo mahuri ni honge itiganite cia gutabanio thuthuria agikwirwo aya gukorwa hutanitie na wendia wa dawa cia kulevya. This guy must be investigated. Hizi bunduki zimekuja ziko kwa serikali. The government wants to know hizi bunduki ni harari. Kama ni harari alizipataje? Kama alizipata zote ime, what for? Ami ya individual. Katri aiketi ogono ihida inini tu. Orire wara diago iki ogono ekoretu erute iruwa mwe kwa iruwa mwe wada wa siya kulevya okuma kaunti neo. Muhammad Shi Mote. Marwa augete mwe kwa iruwa siyo hamwe na gere. Mahige iruwa sesenine ya foridhi ya headquota mwe na walamu. Na kulea marata idheli ya maafitha foridhi na uhoro wa ududhulia. Security officers have managed to arrest 3 notorious drug barons during these operations. Watatu. Three of them have been arrested in Lamu during this, and the operation is going on. You see? Kuna Mama Faiz She, Faizul She, kuna Varazina Muhammad, and kuna Muhammad She. Muhammad She has a warrant of arrest. He's a notorious drug baron. Hawa wawili wameshikwa. Wameshikwa na bangi, wameshikwa na cocaine, na there is a link between Lamu, Mombasa, Malindi, Diani, Mtwapa. Munaona? Na hii cocaine ndio inalishwa vijana wetu so that watumike kama militia ku disrupt campaigns, okay, to intimidate opponents. Ihida inerore umarwa ni akomithetie cieko cia ateti gukorwo magikuruhania na uhoro wa kimaramari gike na kuria agithetie kiene cieko cia ucia gutwara githagathago ceceni ya foridhi akiagithia kiene ndeto iria ikoretwo ithururuketio ciege mainie na guikio ngono kwa gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho. Governor comes as a leader, he comes to a police station kwa sababu ya heshima ya police officers wanamruhusu because he's a leader. This is what happened yesterday. Hawezi kuzuia yeye because they are trained professionally. Utazuiaje mbunge anakuja station?
na amekuja kwa roho safi. Because the police station ni mahali wa Kenya wanaenda wana launch a complaint. So they thought this leader is coming to launch a honest complaint. Akija huko anakaa na suspect, mumeona kwa social media, anaanza kusema hatoki mpaka atoke na huyu suspect. And why must he obstruct justice? Uhusiano wake na huyu suspect ni nini? And why must he mobilize everybody to come and rescue a potential drug baron who is wanted by everybody and with several armories in his house? A leader worth his salt goes to rescue this kind of individual and he tells Kenyans he's an alien, he wants to be a president some years to come. And then he sends SMS everywhere, social media, oh, I have been arrested with Mbunge wa Mvita na Besimba. You know the intention? To provoke anger, incite wananchi, so that waanze kuharasi, kuchoma property, sabotage the economy. That's where they are going. Geri Fotera, Just TV, Chitago Moigai, Wagadogo. Na wa kaunti ya Meru Peter Munyani amenereirie senator wa kaunti ya Kilaitu Murungi thutha wake kuhanania kiama kia PNU na ng'ondu iria itanyitwo guthinjwo hindi ithurano nene. Munyauri niwe mutongoria wa kiama kiu augite ni kieha kuona ateti makiingiria uteti wa kinyararano oriri gatiba itikiritie akenya gukorwo magithingatithia kana kuingira ciama-ini o iria mangikorwo mangienda cia giuteti. Mwandiki witu Nungari Wambui ari na uhoro uyu. Thiko imwe tu thutha wa senator wa Meru Kilaitu Murungi kumenereria kiama gia PNU gukwa kiuga ati nigigakorwo gikiaga miri mweri-ini wa inana, riu governor wa Meru Peter Munya niukiriire senator ucio gukwa kiuga ati ndabatie kuingirira kiama kiu kuona rimwe ari mutongoria wa kiama kiu. Yeye alikuwa kwa chama cha PNU wakati huo ilikuwa mbuzi, alikuwa hata secretary general wa PNU, akawa na chama ingine ilikuwa hata imeleta watu hapa na wakapita. Pass. Sasa akauza. Sasa kama mtu ameuza kila kitu kwa sababu siku za mwisho zimefika tauzaidia na nini? Akiadi alimwona wa Ebu hidi ya kuigura wafishi ya kiama keu, Munya ulianiginewe mwikari ligeti waka jia governors, nigete kira itoneika geti ya matuko na kugu afatiego diye ritaya. Mbuka weo mzea naito kira ito. Ule mzee wa zamani ambaye tunataka aende retire. Tunajua siasa yake imeseeka. Yeye mwenyewe miaka imeenda, amepotea njia. Sasa anaruka ruka huko Nairobi anafikiria ataletwa. Hawa ni wale nasema watu wa kuletwa. Kaidaini okau, mnyotari wa giturua kiau governor mwena wa Ebu Cyrus Jiro, nioletie mihango ya kabeni yikoro gitafanyo na ajira ya dhayo mwena ushio, niguwa kutigirira gutina tumoka gahiha. Wala watu ambao watakuja hapa kuitisha kula na chama chingine ni sawa. Lakini watu ambao wanasupport PNU, wanasupport Ebu County, wanasupport PS Jiro, na naambia MCAs wote, MP, Senator, tunataka kufanya kampeni yetu kwa amani. Nungari Wambui, Jata TV. Murugamiriri watumia kaunti ya Kiambu aninyoka fina atwarithia kibikibi mwena wa Juja kaunti niyo. Moritie minista wa ugitiri wa thiini Joseph Nkaiseri athamie maabitha anene a borithi mwena ucio. Oni thutha wa borithi gutharariria mucemanio wa atwarithia kibikibi uria borithi yugite ndurari mwitikirie ni watho. Nyanake icio menereria OCS wa Juja Zakaria Tea makiugani aranyitanira na aishi a kibikibi aria makoretwo makimanyamaria kwa hinda iraya. Kwa ule tureda lia tiriri, tureda wiko overhaul, reshuffle ya, ya security kudu huko. Na kukakorua ati he anakia tatu manyitetu, na anakia shio hari ya mari,
hatire hado marakorwa ati one ne urumekete mokite kwandikithia nduthiria mukurehe mundu nigetha andikithie tondu atemangitwo na tuhio na wakorwo ati uguo niguo moka gwika o maraikio theini maranyitwo ni kuonania haha hena gathina kana ungumania utaramenyeka haria tondu twathie twaria na OCS ona utiri mundu arenda kuigwa gutiri undu ngi arenda kuigwa wira wake ni anake acio maringo mehere nigetha gutikamenyeke uria kurathie na mbere gushanio irikoretwo kuo kanithaini wa AIPCAT guthiraga ciatira ona thutha wa atongoria kanitha ucio gucagura muthikafu munene mweru kiambiriini gia kiumia giki one thutha wa muthikafu Mathenge Kabuthu kuregana na ithurano icio na kuga ndekunengera na utongoria wa kanitha ucio kuri muthikafu mweru Julius Njoroge uria uracagurirwo kiambiriini gia kiumia giki Kabuthu ugite ithurano icio iratabanirio ni andu aria makoretwo meyamuranitie na kanitha ucio ruguo matire na uhoti o wothe gigatiba ya kanitha ucio ukorwo magicagura mundu uria uguthinga ithenya riake na githurano kiu kuregana nakio ni tondu mundu uria urathurithania etagwo Paul Gishu mweri 12 wa gatano 2014 ni twamuingatire kanitha na tukimwanirira na agithie na kuma hindi yo ndari acoka wabici na ndari atongorio na ha mundu ucio ureta national share ready already we mwenyewe twe mweri 23 wa gatano 2014 ucio nake ni alisainire we mwenyewe akirisaina na marua make mari ha mari alisainire namo koguo andu acio na nio manyitite ndeto cia kuthuka guthukia kanitha nie ni nie bataire kumurathima nie bataire kumurathima nie bataire ona kumuitiriria maguta na no nie bataire kumunengera nginya indo ciothe ciotongoria no riu uyu ni wa polithi na igoti uyu ti Archbishop wa kanitha wa Idi uyu ni Archbishop wa igotini na polithi totiguo tuthiaga ithue they have violated our constitution mahoe muno andu a AIPCA na mahoya makiria nigetha njoke ndimete ndimere the way forward matikae kuruta thina kana ki no mamenye gutire githurana githuranitwo na gutire Archbishop ugi I'm the still the Archbishop nginya ria ngaitiriria uria ngaitiriria maguta na ndimunengere manto na ndimunengere indo ciothe cia kanitha no riu turi hau guti mundu ngi ngora njitie kindu kia kanitha njitikire tondu no makari njokerie indo iria ndanengeirwo ni kanitha ndicicokie o kanitha-ini na njira iria yagiriire no ti njikio ta mundu utoikaine tondu riu ndiaikio ta ndimuitu eta ndimuitu ni mundu utaturaga utoikaine Sisi wajinga tena kurudi kule kichinjoni. We are saying no to radicalization of our country. So many people are coming here to invest. Hiyo watu hawaje hiyo tabia. Hii joto we will climb it down. Mahida makani za kualia ni makinya. Na governor area no eregoa area. As a human being we need to be humane. Mimi sina uwezo wa kubadilisha ile ambayo iko. Uge mukidereku. Chama cha Jubilee tutafanya sisi free and fair nomination. Uge mukidereku. Na tukithie na mbere county commissioner wa county ya Naikuru John Kanatha nihenete mukana kuria ikari ya gicigo gia Kuresoi macokie matharaita maria mari na momugaru na watho one thutha wa kuongerereka kwa ciiko cia wici wa mahiu mwena ucio Joseph Mwangi na Albert Mushiri ni amwe aria mahiu mao maiyitwo na riu ni mamenereirie ruhonge rwa borithi makiuga ni rugondereire hari kumahe ugitiri wa kuigana wizi katika area hii ya Nyota Ward
hasa upande wa Temuyota umezidi sana, umezidi kwa sababu hatulali sisi, tunakuwa na uoga wakati jioni inapofika, unakuwa na wasiwasi. Watu watulie na wajue ya kwamba serikali iko in charge, na tutahakikisha hii visa visambai na badala yake tutajimali. Na vile waliibia tulijaribu kufuata, nakaa karibu tu na police station, hata polisi wanachotaka maji hapa kwangu ya kunywa. Tuko na mapolisi katika sehemu hii, kwa nini wao kazi yao ni kulala kwa nyumba badala ya kwenda katika patrol? Serikali itusaidie kwa sababu tuko na shida, ng'ombe tunalala nayo kwa nyumba na bado inatolewa. Hata hapo station ilikuwa imeibiwa ng'ombe mbili ya askari, lakini ilifuatwa na ikarudi. Potio ya kuma mwena wa kureso inio tu kwa bago ikiri eneo hanini, negosho kereja dhudu wa kahida gatari kuraya na Mage Maige. Dio nabere na kuirole Rajata TV. Nikiroto kia John Mwaniki ulea wirigete kutiria kirandhi gia kanana shukurine wa mudhigi wa olosiosa gishigo ini gia Kajedo West. Gia kugatwe kajaji wona tiriha gidhomo gia ke. Nagukiri uguole, niyake koleto wa gikirira kiomu no makiri ya dhini wa gidhomo gia ke. Kuna kigera niyo gia KCP kia mwaka mudhiruni ya raho tira kushoka niliyara mamaga na matato. Mamiro gwena nana imwe. Ona dhudha wakio gia kamuanaga kakiroto gia koge ya guthie shukuru wa Baringo High School ya karetiruo. Dhudha wa muimirira mashiokia ya kwa kukinyanira kumana na madhena mali ya familia yake. Ikoletuo ikigerera. Nasikia vibaya sana kwa sababu mi nakaa tu huku nyumbani na iko njaa. Sasa inabidi tu nienda shambani ili niweze kusaidia wazazi wangu kwa kazi, ili niweze kupata chakula cha jioni. Na sasa mimi naomba tu mtu yoyote, welwisha yoyote aliye hapo, anisaidie tafadhali ili niweze kusoma na niweze kuwa na ndoto yangu yenye nimekuwa niki dream, na ndafurahi sana. Kuligana na Walter Kanyotu ule aniwe ithe wa kamwana gaka, mwaniki makoletwa makiremia na anyina kwa ihida. No kiri ya mahotaka kushoka nili yake huthikaga tu kuona ilio theli. Wamekuwa kienda kibarua na mama yake wakati huu tangia January. Wamekuwa kienda kibarua kwa maana sina pesa ya kumpeleka shule kwa wakati huu. Na nasikia vibaya sana wakati ninaenda naona watoto wengine wakinunuliwa vitu wakipelekwa mashule mahali wameitwa. Na huyu kijana ameitwa shule nzuri sana ya National pale Baringo Boys. Na mimi sasa ninasikia nini kikeleka rohoni, kwa maana kijana alikuwa anatamani ama ndoto yake imekuwa akitaka kuwa judge. Gukiri uguo mushio yoni uthiete na mbere na kuhoya andu a wendi mwega mamateithĩrĩrie harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahota gũcokanĩrĩria bithi ya mwana ũyũ. Lakini kwa kweli sasa tumemlea na shida tangia alipokuwa mtoto hadi sasa, tumekuwa tukienda vibarua sasa na yeye. Na kusema ukweli, saa zingine tunaenda vibarua tunakosa, saa zingine tunarudi hivyo, hata saa zingine inabidi tulale njaa. Ndio ni kwa sababu sasa lazima tuende na yeye tutafute mkate wa kila siku. Njata TV ni yejitago juguna wawaidimo. Mwana kau karale na Maxi magana matatu mamirongo inana na imwe 381 na ikoro no wede gugateithia no aranirie na njata kugerera namba ya thimo iyo rona hau magurini ma TV yaku niyo 0701171717. Tugithie na mbere, arutwo mirongo mugwanja na mugwanja kuma gicigo kia ubunge gia Kigumo aria marekire kiranio gia KCP mwaka muhituku ni magunikite na muigana wa shiringi milioni 3.8 kuma kuri kigina kia basari ya gicigo kiu kia ubunge. Ciana icio Ligo kuri kigira mathukuru matiganite ikurugamirirwo mathomo-ini mothe ma secondary nginya irikie. Pia ndina kigina giakwa na kiuti ya CDF nijoete kana kamwe wodi ciothe thiini wa kaunti ya Muranga nigetha ndimateithirie nao maingire thukuru o turia tureka gukigumo na mbeca ciakwa cia muhuko.
ici ciana mirongo mugwanja na mugwanja twa he milioni 3,800,000 korwo besha cia county ya Murang'a ni huthagirwo wega ciana citu ciothe cia county ya Murang'a ni magirwo nuko magithima thukuru ma metetwo ona korwo muciari ndwe na besha kuigana ukisikia ama ukijua kuna mtoto wa Kigumo pahali ya baa kuna shida kabisa, tafadhali ya kuja kwa ofisi zetu, na chairman wa basari yako hapa, wa chairman wa CDF yako hapa, wa basari wako hapa wote, nigetha aria matathi maacho kathu kuna no marenda besha tugerie kumatwaithiriria maigere mashukuru mao spaces ya odhukuri ni tano ni ki ya doa gine kwa doito. Mudirume umwe ni aikitio ngono ni borithi thutha wake kuhithukirwo athinjite ngui itura-ini ria Kirimene kaunti-ini ya Meru. Kuringana na aria mamunyitire ni ati maracemanirie nake akuite nyama nene iria mararigirwo angikorwo arutite kukuona we ndakoragwo na mburi angithinja. Thutha ucio niguo maramumire thutha nginya gwake mucii na marakora ngui ithinjitwo na kurekwirwo arendaga kumienderia muingi wa mwena ucio uria utaramenya. Ngui jirani wangu nilimuona asubuhi kama amelewa kama amebeba nyama. Nilikuwa nadhani alikuwa amechinja nini kama mbuzi, lakini nikadhani nikafikiria nikaona ana nini kwake, ana mbuzi kwake. Nikaita jamaa mwingine nikamwambia twende tushughulie katika ufa la nini la dirisha tuone kama amechinja mbuzi ya wenyewe au sijui, maana alikuwa nyama zingine alikuwa ameusa. Kwenda kuchugulia hivi, nikaenda nikaambia marafiki wangu wawili kitu ambacho nimesundia na macho yangu. Nimeona nyama lakini sijajua nyama ni ya nini. Sasa tukakuja na jamaa wengine wawili. Sasa kuja kuingia kwa nyumba kujaribu kufungua nyama imenona kaa ya nguruwe. Kuinua kichwa hivi tukakuta ni ya mbwa. Akire na vata ukaroraga nyameri oraria kuu ni mwena wa Kirimene kaunti-ini ya Meru. Arinjira ya kwararamia wonjoria o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũrĩmi kaunti-ini ya Nyandarua, gĩkundi kĩmwe nĩ kĩyumĩrĩtie na itanya rĩa gũthomithia mũingĩ gũkũria waru cia gũthondeka thabuni. Gĩkundi gĩkĩ kĩa ũrũmwe wa Nyandarua kĩrĩa gĩkuruhanĩtie ahũri biacara na arĩmi kiugĩte ũrĩmi ũcio nĩ ũgũteithĩrĩria arĩmi anini arĩa makoretwo mahinyĩrĩirio nĩ kũhagũka kwa mathogora ma maciaro ma mĩgũnda. Kũringana na mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ mũthikabu Francis Karara, ũrĩmi wa waru icio nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na ũkĩa mwena ũcio. Ina interest morale kwa hivyo tumeta ituke kumbu ni nagala tuwari ni roa greenhouse kwa tuwari kabuni alugwani ya na greenhouses ane to uti na bere komisharia ita kwa Guzo International ane ma promise ita ni bego tiye country ni ma magia kaka greenhouses ane to kwa hawa ya tuwana na nao negeda mwaka mabiriyo pilot project kukarau ane geda tukulie ona tumia alea makoro kwa wisha gini ma mwanewe wa kumta ono ndo mariheaga mai na korio na kaunti itu na natwa mai bageria gutwikirira mai nigetha tuone woroci wa mai ma kurima na no nyende atumio the a Nyandarua no na aja wa Nyandarua tukoro tukinyitana uguo umu wa Nyandarua uramimia tubia kona ciothe ni maromoke nigetha tugine hinda ria guteithania tuhote gukurania tondu no tulime ulimi uko ni mutheba ta waitu ndari thetu pipino ni itundari ega ni rirauma mbeca njega kapisika nini karauma ciringi 40 na ni itundari rakura na thiku nini ngumi ni ndora umwe ni uko akiongerera mawira oire rigi yuthi tondu waigwa tutirarirae karauika turarirae mirangi-ini kinago koguo ni tukorwo tukiongerera twina wingi muno na tukorwo tukibenefit twina yuthi na Nyandarua kaunti yothe. Kiumia kiu giathira kirakorirwo kiri kiumia kiritu gia giuteti ni kiumia kiria gwatanero njeru ya NASA irakorirwo gikirugurio ire gukuruhania ciama ciothe cia mung'ethaniro nayo kio kiama kana kiama kia Jubilee kirakorwo gikirugoria wiandikithia wa
ameba akiama kiu arya makanyita itemi hari kuracia wa muranici akiama kiu na mwaliki wito no gari wa boini aracerete igo manaini icio cieri na ratuhariria ngahia cia kiumia giki Alright, ne juma modhi jega gakunyita ugeni hare gahiha shia kiumia. Nikurari na musamani wa NASA, mwadiki mukaruwa kanuni kisalat, ni ureki nyeti ya giyogano ine. Uga kaudu. Na winamati withini wa guataneo ya NASA. Onaboni haruwa lere, ni yare kinyetie. Kata Raila kata, kata Kalonzo kata, kata Weta kata, kata Musalia kata. Onake Mishi Bokore, dana tigiriruwa na dhudha. Senator Johnston Muthamari ni arari na ndumiriri Tukipanda kwa kitanda tunasakata ngoma na kutoa viongozi hata zaidi ya wao wenyewe Na dhudha waoguo Ehe Mutogoria wa ANC Okugatia. NASA hawa. NASA hawa. NASA hawa. NASA hawa. Na kiokia makia Jubilee, onaona marare na mushamanio. Jubilee! Ona mutongoria wa bururi ri, no arekinyetie. Na mubuge wa kafetere, arari na adumiriri. Na mimi niko gangari. Mtu asifikiri mimi ni wale wa kuogopa. Niko tiyale mchana na usiku, kila wakati, kuvurugana na yoyote, ambaye anataka kiti ya gavana wa Kiambu. Udogi ugiongerera. Hii kadi ya shilingi 20 tafadhali. Wewe kata hiyo bei ikuwe shilingi 10 tafadhali. Mutogoria wa furori, he dumiriri wenayo. There's nothing else you can say. Ah nikasema Mungu samehe hawa watu bwana. Eh. Hey. Udugi ugiongerera. Ukikimbizana na mwenda wazimu wa soko watu hawawezi kutambua nani ni nani. Na kurerikana gutikoretwa na udhi wa nambere ukugatia. Mimi nasema washindwe. Na mburi ya mpurire ni arari na ndumiriri. Vivi anaitwa Mkenya. Ukapewa huyo vivi, ukaingia naye kwa nyumba. Mwaka wa kwanza hakuna nye. Ya pili hakuna nye. Ya tatu hakuna nye. Ya nne hakuna nye. Ya tano hakuna nye. Na dhudha ushiori, araki ina rwibo. Mata wa urumata unge. Mata wa rutamata. Asanti sana. Getua nugari wabui tuonane jumamodhi okete dhini wa gahiha shia kiumia. Na asio ni atetia ito na atogori ya ito misha mani ineti ganete gaiha ineshia kiumia geki. Na gaiha nisho ikukore geto tilihera mohoro maito madha. Idhatu otuko wa omode. Gakwe didhiri ya wero reli muwega watafalira chito ori rathi na berige. Ukinyagira inagia hedege nietu manawe jizaguo jiroge wakimani. Mutoru wa chieko nejideke huba lari ya wele.